kwamba tumo ndani ya nyumba ya Mungu ni kwa sababu ya Mungu peke yake. Kwa heshima ya nani? Ya Mungu uko hapa. Na ruhusu Mungu akatukuzwe kwa maisha yako. Kwa kila jambo ambalo unafanya kwa sababu yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa kila kitu. Aidha tunapenda ama hatupendi. Aidha wanadamu wanafanya vile tutake ama wanafanya vile tunataka, mwisho wa siku anayehitaji kuheshimiwa ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu kwa sababu ni alikuumba na tabaki Mungu, ndio usijaribu kumcompare binadamu. Sasa usifanye kosa kwa sababu fulani kakukosea. Usitake kumkasirisha Mungu kwa sababu hauelewani na fulani. Sawa sawa. Kwa sababu kama mwanadamu kakukosea ni mwanadamu, si Mungu. Tunaelewana? Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu sana katika mambo ya Mungu. Kwa sababu hakuna siku utalazimishwa Mungu, na wala hakuna siku utabembelezewa nani? Mungu. Mungu anafuatwa kwa hiari. Ukitaka kumfuata sawa, ukisikia au ujisikii, atabaki bado kuwa nani? Mungu. Amen. Kwa hivyo lazima tuangalie kila wakati uhusiano wetu na Mungu unakaaje, sio na wanadamu. Maana mara nyingi sana wewe ujaribu kujitunza kuhakikisha uhusiano na wale unaowapenda unadumu, si ndio? Inafaa pia uangalie kati ya wewe na Mungu, uhusiano wako na Mungu unakaaje. Maana mwisho wa siku tutampata Mungu kwake. Sawa sawa. Kwa hivyo tusijaribu kuangalia fulani amefanya hivi, ukachukua hiyo ghadhabu kaipeleka kwa Mungu kwa sababu fulani alikukosea. Sasa wewe mtu unataka kupanish ni nani? Ni Mungu. Haiwezekani. Tuko pamoja. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Na kila wakati wewe tafakari uhusiano wako na yeye unakaje tangu alipo kuokoa. Sawa sawa. Hakikisha unamaliza hiyo safari na Yesu. Sababu hakuna hapa mtu aliokoa mwingine, si ndio? Na hauingii kanisani kwa heshima ya wanadamu fulani. Ni wewe na Mungu. Kwa hivyo make sure uhusiano wako na Mungu, haijalishi nini kinafanyika around you, make sure wewe na Mungu mnapelekana mambo ya Mungu, neno la Mungu, yani hakubadiliki kitu. Aidha umepata ama umekosa, wewe na Yesu Kristo hakikisha mko pamoja. Sawa sawa. Ili siku ambayo utaondoka katika ulimwengu Yesu akukaribishe kwake, kwa sababu kila mtu ana siku yake. Tunaelewana? Kwa hivyo wewe ujui siku yako ni ipi, na mimi pia sijui siku yangu. Kile tunafaa kuangalia ni uhusiano, ni nini kinanipatanisha na Mungu na ni nini kinanitenganisha na Mungu. Sawa sawa. Hiyo tu ndio kitu tunafaa kuangalia, sio fulani amesema nini, fulani anitaki, fulani ananidharau, huyu naye hawezi niambia kitu. Haikufaidi chochote. Unafaa kuangalia ni nini inanitenganisha na Mungu peke yake. Hiyo tu. Kama ni wivu achana nayo, kama ni chuki achana nayo, kama ni tamaa achana nayo. Wanadamu watafanya kila kitu ambacho wewe unataka, si ndio? Lakini wewe unaweza fanya kila kitu ambacho Mungu anataka. Yes. Si ndio hivyo? Ama wewe unaweza kufanya kila kitu Mungu anataka ufanye pasipo kumlaumu mwanadamu. Wewe unajua Mungu anataka nifanye hivi, lakini unatafuta makosa kwa wanadamu umchukize muumba wako. Usifanye hivyo tafadhali. Na kusii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kwa dhabihu iliyo hai. Sawa sawa. Hivyo ndio tunafaa kuzingatia. Mimi nimekukosea sawa, lakini wewe na Mungu uhusiano wako ubaki. Kwa sababu siku ya mwisho si mimi utakuta kwa kiti cha hukumu. Tutasimama na wewe pamoja tukingojea nini? Hukumu. Tunaelewana? Si mimi useme huyu ananiambia nini huko duniani na alifanya. Hapana. Mimi na wewe ambaye labda unaona mimi ni mbaya, mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Ili kila mtu ahukumiwe kulingana na matendo yake. Sawa sawa. Kwa hivyo
tunafaa kila mmoja wetu aangalie wokovu wake. Usiangalie vitu ambavyo vinakuzunguka, wewe angalia wewe na Yesu. Mungu anataka ufanye nini, na zaidi ujitahidi kufanya hicho Mungu wako anataka ufanye. Sawa sawa. Kwa hivyo tutasimama ili tuombe, tumshukuru Mungu kwa siku ya leo, halafu twende nyumbani. Sawa sawa.